بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasa yetu katika usiku wa leo iko katika somo muhimu la aqida kupitia kitabu Al-Qawa'id Al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-imam al-sheikh al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ghafara Allah lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimin. Leo tuko katika kipengele muhimu. Miongoni mwa vipengele muhimu katika misingi ya itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Katika kuzielezea qawaidul adilla au qawaid fi adillati al-asma'i was-sifat, leo anaelezea qaida ya pili. Yani msingi wa pili au kanuni ya pili muhimu ambayo unatakiwa wewe Muislamu, wewe talibul ilm, uijue na uidhibiti vizuri, itakusaidia katika mlango huu kuifahamu itikadi yako, itikadi sahihi, itikadi ya Ahlus Sunna, itikadi ya Salafus Salih. Takusaidia kanuni hii na msingi huu kutokubabaishwa na upotoshaji unaofanywa na upotoshaji. Bismillah. Yaqulu rahimahullahu ta'ala al-qa'idatu thaniya, qa'ida ya pili, yani msingi wa pili. Msingi wa pili unasemaje? Unasema al-wajibu fi nususi al-Qur'ani was-sunnati إجراؤها على ظاهرها دون تحريف. الواجب في نصوص القرآن والسنة للو واجب، يعني جامب للو واجب كتيكا ما عندكو للغة نيبس نزقو يسيما كتيكا نصوص كتيكا ما عندكو يا قرآن نالسنة للواجب إجراؤها على ظاهرها، نكويابتيشها يما عندكو كو ظاهري واكي كو ظاهري ياكي دون تحريف باسي نكوبوتوشا معانا كويكنجوشا معانا كتوكوني ظاهري كوبيليكا كتكيسيو كو ظاهر. ولا سيما نحسا حسا في نصوص الصفات katika maandiko ya sifa. لا سيما hasa hasa في نصوص الصفات katika maandiko ya sifa, sifa za Allah. حيث لا مجال للرأي فيها. Tuweza kusema kwa vile, kingine nasema kwa sifa, hiki swali chake kijanyoka, kwa vile hapana nafasi ya rai, hapana nafasi ya maoni katika hizo nusus, katika hizo sifa. Haithu la majala lirai fiha, kwa vile hapana nafasi ya rai katika hizo sifa. Anataka kusema kwamba jambo la wajibu linalomwajibikia Muislamu anapoziona au anapoyaona maandiko ya Qur'ani, maandiko ya Sunna, ni kuyapitisha vile vile dhahiri yake inayofahamika katika lugha ya Kiarabu, dhahiri yake ilivyoeleweka na salafu salih, yani masahaba na waliokuja baada yao, kuyapitisha juu ya dhahiri yake
pasi na kuikengeusha maana, kufanya tahrif. Tahrif ni kutoa maana katika dhahiri yake, ukapotosha yani, pasi na kukengeusha ile maana. Hasa hasa anasema katika nusus za sifa, kwa sababu hakuna nafasi ya rai katika hizo sifa, akili haina nafasi. Mtakumbuka kwamba darasa ya jana sisi tumesoma kwamba sifa za Allah au majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake yatathibitishwa kwa maandiko ya kitabu na sunna, kwamba hili ni jina, hii ni sifa, hii ni jina, hili ni jina. Majina yatatoka kwenye nini? Al-Qur'an. Kadhalika katika as-sunna. Sawa. Hivyo hivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni zile alizojisifu katika Al-Qur'an, kadhalika katika as-sunna. Hatutatunga sisi majina tukampa Allah kwa utashi wetu na maoni yetu, tukakaa tukajadiliana tukaona kwamba tumuite jina hili. Sawa. Maadamu halikutajwa jina hilo kwenye Qur'ani wala katika sunna, si jina lake. Hivyo hivyo sifa. Tumeelewana hapa? Kwa hiyo tahadhari kumsifu na kumuita Allah kwa sifa ambazo yeye hakujisifu kwazo, wala kumuita au kumuomba kwa majina ambayo yeye hakujiita kwa majina hayo, hata kama yanafanana fanana kwa mbali. Hiyo kufanana fanana kwa mbali baki na wewe mwenyewe, lakini huruhusiwi kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo yeye hakujiita, ambalo halimo ndani ya Qur'ani wala katika sunna. Hata kama wasikia watu waita, maana tangu zamani watu walikuwa wakisema hivi, masala ya tarjama yatabaki vile vile tarjama, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake hutarajumiwa katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Hani masala mingine tutauliza neno hili muumbaji, mola muumbaji maana yake nini? Ah, maana yake al-maula al-khaliq. Ah, basa ndo maana yake. Eh, naam, sawa, itakuwa maana ni hiyo. Rabbul alamin, bwana au mola wa walimwengu. Khalas, ndo maana yake, ndio rabbul alamin. Khalas, itakuwa ni tarjama. Lakini hatutakiwi sisi kutunga majina yetu tukamwita Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa jina hilo haliko katika Qur'ani wala katika sunna. Sawa. Sasa tuliposoma msingi huo, msingi wa pili sasa ambao ndio msingi wetu wa leo, tutakiwa tuamini. Sawa. Ni wajibu juu yetu katika nususi za Qur'ani na sunna, ni wajibu kuzipitisha katika dhahiri yake, yani dhahiri yake ilivyo katika lugha ya Kiarabu kama ilivyofahamika kwa wale wema waliotutangulia, dhahiri baki vile vile, pasi na kuleta tahrifu na upotoshaji wa maana. Msingi huu maana yake ni kwamba hatutatakiwa sisi kupotosha maana tukasema pale niliposema vile dhahiri ni hivi, lakini kuna maana ya ndani, kuna maana ya ndani huko. Maana hiyo ya ndani ndio iliyokusudiwa. Nitalifafanua hili insha Allah baada ya kusoma ibara hizi na ushahidi wa kwamba dhahiri ya nusus ndiyo wajibu kupitishwa vile ilivyo. Baada ya kueleza maelezo haya na ushahidi wake, dalili za kimaandiko na dalili za kiakili ambazo Sheikh amezitaja, nitataja na mifano hiyo swala hili, namna watu wanapotosha katika nusus za kisheria na wakidai kwamba inaitwa ilmu al-batil. Ilmu al-batil, ndio maana kuna makundi yanaitwa al-batiniya. Al-batiniya, sawa. Sasa ahli sunna wao wana msimamo huu, tutafautisha baina, kuna watu wanaitwa dhahiria na kuna wengine batinia, na ahli sunna ambao msimamo wao ni wakati na kati. Hiyo dhahiri yao wanahitaji nyingine na batini yao wanahitaji hao wengine. Vipi wao na ahlu sunnah wal jamaa? Ahlu sunnah wal jamaa
juu ya haya makundi mawili wao wamesimama katika njia ipi na lipi lilikuwa la sawa. Sasa anasema madalilu dhalika, na ushahidi wa hilo, sema dalili kwa maana ya ushahidi na lenye kujulisha hilo, sababu dalilu huwa adalu ala almadlul, wa dalilu dhalika na ushahidi au dalili ya hilo, as-sam'u, ni dalili zenye kusikiwa, kwa maana ni maandiko hayo yaliyopokewa. Wal-aqlu, na akili. Amma as-sam'u, ama dalili za kusikiwa, fa qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka aliposema nazala bihi ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin, ameteremka nayo hiyo Qur'an roho mtakatifu, nazala bihi ar-ruhul amin, ameteremka nayo hiyo Qur'ani roho mtakatifu aliye muaminifu, au roho muaminifu Jibril ndiye aliyeteremka nayo hiyo Qur'an, nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika, ameteremka nayo hiyo ruhu muaminifu Jibril juu ya moyo wako, au kwenye moyo wako, yeye ndiye aliyeleta Qur'ani akaiingiza kwenye moyo wako. Litakuna, hiki ni qiraa kipo, lakini pia qiraa liyakuna pia ipo, litakuna, ili uwe wewe Muhammad minal mundhirin, ni katika wenye kuonya, ni katika waonyaji, ili uwe wewe ni katika waonyaji. Litakuna minal mundhirin, ili uwe ni katika waonyaji. Qur'an imeletwa kwako ikawekwa katika moyo wako, aliyeleta ni ar-ruhul amin Jibril alayhi salatu wassalam, ameiweka kwenye moyo wako ili wewe Muhammad uwe ni katika waonyaji. Qur'ani hiyo bilisanin arabi mubin, imekuja kwa lugha ya Kiarabu iliyo dhahir. Hapa mubin ina maana ya bayyinun, sawa. Mubin ina maana ya bayyinun, ndio maana yake hapa. Sehemu nyingi imekuja kwa maana hiyo, lakini pia itafaa kuona maana ya mubin hivyo hivyo kwa abana yubinu, sawa. Bilisanin arabiyin mubinun, mubin kwa lugha ya Kiarabu yenye kudhihirisha maana, yenye kuweka wazi. Itakuwa hivyo pia kwamba Qur'ani sasa imekuja kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu fasaha yenye kudhihirisha maana, kwa abana yubinu, kwa maana adhara yudhhiru. Lakini pia itafaa abana yubinu mubinu kuwa kwa maana ya bayyanun, sawa. Litakuna minal mundhirin, ili uwe wewe Muhammad ni katika waonyaji. Bilisanin, hiyo Qur'ani imekuja kwa lugha, bilisanin arabiyyin mubinin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo dhahir. Ushahidi wa kwamba nusuzi za Qur'ani na Sunna zatakiwa zipitishwe juu ya dhahiri yake. Wa fil ayati al-ukhra, na katika aya nyingine, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, hakika sisi tumeiteremsha hiyo kicho kitabu, tumekiteremsha hicho kitabu hali ya kuwa ni Qur'ani ya Kiarabu, Qur'ani ya Kiarabu, sawa. La'allakum ta'qilun, ili muipate kuifahamu, kwa sababu maneno yake kwa dhahir. Kadhalika inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, hakika sisi tumeifanya hiyo kuwa ni Qur'ani ya Kiarabu ili mfahamu. Wa hadha yadullu ala wujubi fahmihi ala ma yaqtadhihi dhahiruhu, na hili dalili hii, wa hadha, na dalili hii yadullu ala wujubi fahmi, inafahamisha juu ya uwajibu wa kufahamiwa kwake, kama ni wajibu kuifahamu. Ala ma yaqtadhihi dhahiruhu, juu ya vile ambavyo inahukumia dhahiri yake, ifahamike vile vile ambavyo inahukumilia, inapelekea ile dhahiri yake. Bilisani al-arabi, kwa lugha ya Kiarabu. Illa an yamna minhu dalilun, isipokuwa ikizuia kufanya hivyo dalili. Kama kuna dalili inayozuia tusifahamu hivyo kwenda kwenye maana nyingine, hapo itakubalika, hapo itakuwa imekubalika, lakini asli ni kubaki katika maandiko vile vile yalivyokuja.
mifano itafafanua jambo hili kwa uwazi zaidi insha Allah. Baada ya hapo kuonyesha alipoweka ushahidi wa kuonyesha ya kwamba tunatakiwa tuzichukue nususi za Qur'ani na Sunna kwa dhahiri yake, baada kuzitaja dalili hizo akataja mfano wa watu walioacha njia hiyo alafu Qur'ani ikawalaumu na kuwaingiza katika makosa. Ndio maana akasema rahimahullah, waqad dhamma Allahu ta'ala al-yahuda ala tahrifihim, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya Mayahudi, amewalaumu Mayahudi kwa kule kubadilisha kwao maana, kubadilisha kwao matamko, ikawa ile maana ya ile matamko wao wanayapotosha, hawayaleti katika maana yake iliyokusudiwa, au matamko ya maandishi yale matakatifu walikuwa wakiyabadilisha wao. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaumu Mayahudi kwa hilo, wabayana, na akabainisha annahum bitahrifihim, kwamba wao kwa sababu ya kubadilisha kwao, min abadi nnasi anil iman, ni watu waliombali zaidi na iman. Akabainisha kwamba hao walifanya hivyo wako mbali na iman kwa ile kazi yao ya ubadilishaji maandiko matakatifu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara akasema afatatma'una an yu'minu lakum, je mnatumai kuwa wao watawaamini nyinyi? Afatatma'un an yu'minu lakum, je mnatumai, mnatarajia yani kuwa wao watawaamini nyinyi? Waqad kana fariqun minhum, na hali ya kuwa lilipatikana kundi miongoni mwao. Waqad kana fariqun minhum, na hali ya kuwa lilipatikana kundi miongoni mwao. Yasma'una kalama Allah, ambalo lilikuwa linasikia maneno ya Allah. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, kisha wakawa wanayabadilisha yale maneno baada ya kuwa wameshayafahamu. Thumma yuharrifunahu, kisha wakawa wanayabadilisha. Min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuwa wameyafahamu. Wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua walikuwa wakifanya hivyo. Neno hili lina maana hii, wabadilisha, wanafanya makusudi. Mayahudi wakafanikiwa kuibadilisha Taurat, wakayaingiza yao, wakapotosha maandishi, maandiko yaliyokuja kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, pia yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Mayahudi, wakaingia kwenye Injili wakafanya hivyo hivyo, kwenye Zaburi wakafanya hivyo hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaihifadhi Qur'an, ikashindikana, ikawa wao hawawezi kubadilisha neno lolote. Muhawala wowote na juhudi zozote za kuibadilisha Qur'ani zilifeli na zitaendelea kufeli. Hawataweza kuingiza japokuwa kalima moja, hawataweza, kwa sababu Qur'ani ni mahfudhun masulun, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi ndio tumeteremsha wahi wa Qur'an, au tumeteremsha wahi, na hakika sisi ni wenye kuhifadhi huo wahi. Kwa hiyo, je, mnatumaini ya kwamba watawaamini nyinyi? Na hali ya kuwa lilipatikana kundi miongoni mwao Mayahudi, wanayasikia maneno ya Allah kisha wanayabadilisha wao baada ya kuwa wameshayafahamu, na hali ya kuwa wao wanajua. Waqala ta'ala, na akasema Allah hali ya kuwa ametukuka, minalladhina hadu, kuna katika wale walio Mayahudi. Minalladhina hadu, kuna katika wale waliokuwa Mayahudi, kuna katika wale waliokuwa Mayahudi. Yuharifuna alkalima mawadhi'i, ambao wanayabadilisha maneno kuyatoa katika mahala mwake au katika sehemu zake. Wayaqulun, na wanasema sami'na wa asaina, tumesikia lakini tumeasi, tutaki. Sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi, kwa maana hatutaki. Tajua sisi lakini hatutaki, hayo maneno baki nayo mwenyewe. Walikuwa na ujeuri huu eh? Lakini kuwa washabadilisha maneno. Wa ammal aqlu, na ama akili, ushahidi wa kiakili.
فلأن المتكلم بهذه النصوص وسباب مزنغمزاجي ونصوص هذه وسباب مزنغمزاجي وما عندكو هايا أعلم بمراده من غيره أنا جوا زهيدي ما كسودي وياك كليكو أسيكوا كليكو مينجيني أسيكوا يي لأن المتكلم وسباب مزنغمزاجي فلأن المتكلم وسباب مزنغمزاجي بهذه النصوص وما عندكو هايا أعلم نمجوزي زهيدي bimuradihi wa makusudio yake yule aliyezungumza ajua zaidi amekusudia nini yeye min ghairihi kuliko mwingine asiyekuwa yeye Allah anajua zaidi kwamba hapa pamekusudiwa nini na yule aliambiwa atufikishie sisi waambie hivi nani huyo mtume sallallahu alaihi wasallam ajua zaidi kwamba hapa pamekusudiwa nini waqad khatabana bil lisani al arabiyil mubin na hakika ametusemesha sisi kwa lugha ya Kiarabu iliyo dhahira au lugha ya Kiarabu yenye kudhihirisha maana fawajaba qabuluhu ala dhahirihi kwa kutapasa kumkubalia yeye juu ya dhahiri yake wa illa na kama si hivyo wa illa na kama hatutamkubalia la ikhtalafatil ara'u basi zitatofautiana rai la ikhtalafatil ara'u بس يتتفوتيان ماوني وتفرقت الأمة نو تفرقيان أمة كما تفني هذا كلا موج أكتاك بيبا ما أنا ياكي أنو يجوا يي أسمسكيليز يولي ألي تنبيا أو التسمشا ولا أسمسكيليز يولي ألي تومو بس كلا موج أتلت رأيكي نوات وتفرقيان كتك أمة هو نهيلو اللي بتوكيا نهايو كتوكيا hilo la kuwa sasa hatusikilizi tena Allah anakusudia nini na mtume wake sallallahu alaihi wasallam amefundisha vipi tukaacha hayo tukafuata akili zetu watu wakaingia katika mifarakano na umma ukatofautiana na mpaka sasa tunaishi katika hali ya mtafaruku lakini watakaosalimika ni wale waliobakia katika manhaji hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya kushikamana na dhahiri ya nususi za kitabu na as-sunna ظاهر إلي أكي يراب إنه كسديوة كتك لغة نظام تمفهامها ساسا كتك أففانوزي وجنبه هيلي كنا واتو ونعونا كوانبا هيا ما عندكو هيا يا قرآن نا السنة ينا ظاهر نباطن كوانفانو إكسيما وأقيم الصلاة نص ظاهر ما لكن nasimamisheni swala swala sisi tuijua ni ipi waabudu rabbakum na muabuduni mola wenu sawa najulikana ibada ni nini na mola wenu anayetakiwa kuabudiwa ni yupi sawa kadhalika wasjudu waabudu rabbakum zote hizi dhahiri yake inafahamika kwamba kitu gani kimekusudiwa ihdina sirata almustaqim tuongoze sisi njia iliyonyooka shafahamika muislamu anafahamu dhahiri yake ni nini wa alamati wa bin najmi hum yahtadun na alama nyingi tu na kwa nyota wao wanaongoka njia au wanaongoka katika njia maana yake inafahamika sasa kuna watu wanasema hapana ikisemwa waqimu as-salah hiyo ni dhahiri tu ahlu dhahiri wao wanakwenda misikitini wakasimama wakaswali lakini muradi sio hii swala mnayojua nyinyi muradi hapa wa yaqimu swala batini yake ni taatu almashaikh kuwatii mashekhe ukishamtii shekhe basi sawa walillahi ala nnasi hijju albayt man istataa ilayhi sabila tasoma aya hii kuonyesha kwamba ni wajibu juu yetu sisi kwenda haji sio nasema hapana maana yake hapa ni kuwazuru na kuwatembelea mashekhe ndio maana ya haji ninyi hamjaelewa mafunga safari mwenda Maka mwenda wapi mapata tabu tu ha kadhalika nususi nyingi zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna wao huzifanyia ta'wili na hawa batini wako katika sehemu mbili kuu katika ghulata ash-shia
الرافضة نغلاة الصوفية مصوفي ndomana utaona pingine ni shekhe mkubwa kabisa wa shupa kisufi amevaa vilemba tisha kabisa matasbihi makubwa amekaa pale swala za jamaa zimempita hapo sawa swala za pita amekaa tu haswali msikitini utakaa miaka yote hutamuona msikitini akiswali haudanganya watu wake wakati mwingine mbona swali alhamdulillah watu wa Makka wanawasalimia leo nimeswali Makka naweka kaa hapo nyumbani kwake sawa wanafanya hivyo wako wanafanya msiona kama ni maskara ni jambo lipo na pia wanakuambia tumefikia daraja ya yaqeen wakatafsiri aya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqeen muabudu mola wako mpaka itakapokufikia wewe yaqeen kwa hiyo mimi nishafika daraja ya yaqeen kwa watu wenye kufahamu utaona kuna watu wanasimika huyu ni kama ni kiongozi wa dini lakini hawajaonekana msikitini hata siku moja kuswali kwa jamaa ataswali rakaa mbili anapotaka kuagua rakaa mbili za kuagua sawa wao wanaona kwamba swala kwao sio wajibu saumu hawatafsiri saumu kwa maana hii tunayojua sisi kwanza kumuona ala sema dhahiri waweza kulewa na ala mimi dhahiri lakini sili mimi nimefunga wewe uone kwa sababu hujapata jicho la hakika mimi nimepata nadhara ya sheikh nadhara ile nadhara tu wenyewe kitu kinaitwa nadhara sawa kwa mimi nilipata nadhara ya mawali tosha kabisa hiyo imenitosha kabisa kwa anajua ilmu ya hakika na mambo hayako katika dhahiri yake mambo yote ya katika tawahumu wal husban na haya waliyosema kibaru sufia huko zamani na ndio maana siku moja katika wale wakubwa wao kuna mmoja aliingia kwa Ma'mun Ma'mun ibn Harun al-Rashid sawa katika makhalifa wa Bani al-Abbas na kama alipita mazungumzo akajionyesha kwamba yeye ajua elimu ya batil ana mambo ya batil sasa alikuja mmoja katika wanawachuoni wa salafu aitwa Thumama ibn Ashras Thumama akaingia pale kwa Ma'mun akamkuta yule batiniyun mulhid zindiq yuko pale Ma'mun akamwambia hem zungumza naye kallim akamuuliza madha taqul wama madhhabuk unasema nini wewe na madhhabu yako ni yapi ndio akaanza kujieleza kwamba mimi naona kwamba vitu vyote viko katika dhana havio katika hakika yake ambayo nyinyi mnayojua na hakuna kitu cha haki katika hakika yake Thumama akasimama akampiga ngumi ya uso pa yule bwana akawa analia lakini anamlalamikia amiru almu'minin Ma'mun kwamba ya amiru almu'minin yufalu bi mithla hadha fi majlisik mimi nafanywa mfano wa hivi kwenye majlisi yako mbele yako nafanywa hivi mimi napigwa Thumama akamuuliza kwani mimi nimekufanya nini? Akamwambia sio mnipige ngumi ya uso. Akamwambia hiyo mvahir. Na kibati nimekupaka mafuta mimi. Sawa. Kisha akasema maneno yake wala alla adama ummuna wal aba hawa fil hisabi. Wala alla adama ummuna. Huenda huyu Adamu pia akawa si baba, eh mama. Yani dhahiri ni baba lakini batini nani ni mama wal abu hawa sawa alafu baba ni yule hawa dhahiri zikana iko hivyo fil hisab wala alla ma absarta min bidh at-tuyuri huwa al-ghurab na uenda ule weupe unaoona katika weupe wa ndege ndege huyu mweupe ule sio ule ni kunguru yule simuona ndege mweupe si mweupe ile dhahiri ni mweupe lakini kunguru sawa wa'asaka ta'kulu min kharaka akamwambia maneno mabaya kabisa kama wa'asaka ta'kulu min kharaka wa anta tahsabuhu kabab kababu hii kababu uenda wewe ukawa unakula uharo wako lakini wewe mwenyewe wadhania kwamba ni kababu dhahiri yani ni mwadhahiri sasa wao walifikia kiwango hiki cha kugeuza mambo hii dhahiri swala maana yake ni
ni unyenyekevu tu, si lazima kwenda msikitini. Hamjaelewa wala dhikrullahi akbar. Tafsiri vile wanavyotaka wao. Sasa haya yametokea sana katika maandiko ya kitabu na as-sunna kwa watu wa batil, mpaka baadhi yao wakafikia kusema kwamba ijra'u nususi al-kitabi was-sunnati ala dhahirihi min alamati al-kufr, kwamba katika alama za ukafiri ni kupitisha maandiko ya kitabu na sunna kwenye dhahiri yake. Kwa ikija neno yadullah usiseme yadu, si mkono bali sio dhahir. Yadi maana yake ni neema, sawa? Wamefikia kusema hivyo. Kadhalika istawa maana yake istaula. Wanasema ni nini? Wanasema hiyo ni ta'wili na ndiyo batil, lakini kuchukua dhahiri yake utakufuru. Wakazitafsiri na kuzileta ta'wili, wakaenda kwenye batini, kwenye nususi nyingi za kisheria, wakatoka nje ya maana za lugha ya Kiarabu. Kwa mfano neno istawa ukilitafsiri kwa maana istaula, uko nje ya lugha ya Kiarabu. Hakuna katika lugha ya Kiarabu mahali popote pale kwa Waarabu ambao hutolea hujja kwenye maneno yao kwamba istawa ala maana yake ni istaula. Lakini ili kupitisha muradi wao wakatafuta maneno ya Mkristo al-akhtal, wakafanya kwenda ushahidi. Wa idha stadalla yaqulu qala al-akhtal, anapotoa dalili huwa anasema amesema al-akhtal. Akhtal amesema nini? Istawa bishrun ala al-iraq min ghairi sayfin wala damin mihrab. Nani anasema hivyo? Al-akhtal. Na ni maneno yamenasibishwa kwamba kwenye diwani yake al-akhtal al-nasrani. Mmekosa mtu wa kumfanya hujja katika wale wanawazuni wote wa lugha, kina Khalil bin Ahmad al-Farahidi na wengine waliotangulia, mpaka mkamtafuta al-akhtal kama ndio hujja yenu katika maneno. Sasa hii ni alama mbaya. Katika mifano ambayo nimekusudia kuitaja, kwa mfano kwa upande wa ar-Rafidha, ar-Rafidha wana mambo mengi sana. Kwa mfano kwenye tafsiri ya Al-Qummi, tafsiri ndogo ina juzuu, kani katika tafsiri za zamani kabisa ina juzuu mbili za kizamani. Katika chapa ya kwanza ya mwaka 1438 anaeleza pale ihdina as-sirat al-mustaqim, katika ihdina as-sirat al-mustaqim anasema kwamba Abu Abdullah, akisema Abu Abdullah anamkusudia Jaafar al-Sadiq kwa sababu mtoto wake mkubwa kiitwa Abdullah al-Aftah, lakabu yake al-Aftah. Abu Abdullah amesema fi qawlihi as-sirat al-mustaqim qala huwa amiru al-mu'minin alayhi salam. Sirat al-mustaqim maana yake ni amiru al-mu'minin Ali. Kwa hiyo tuongoze njia iliyonyooka, ni tuongoze kwa Ali. Kwa hiyo mkisimama ihdina as-sirat maana yake Ali, wa maarifatuhu na kumjua Ali ndio sirat al-mustaqim. Ushahidi wasema ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba ni amiru al-mu'minin Ali. Niliposemaje wa innahu fi ummi al-kitabi ladaina la aliyun hakimun la aliyun na hakika yeye iko katika ummul kitab. Ummul kitab ni nini? Suratul Fatiha. Wa innahu la hakika yeye Ali la fi ummul kitab, au hakika yeye iko ndani ya ummul kitab la aliyun, ni Ali tena hakimun mwenye hikma. Haya kuna tafsiri al-Qummi, sio kwamba yako tafsiri yao. Kwa sema wa huwa amirul mu'minin fi ummul kitab, yeye ni amirul mu'minin katika ummul kitab. Kwa hiyo ummul kitab yenyewe yametajwa siratul mustaqim, sawa? Sasa huo ni mfano katika mifano mingi. Na pia vile vile ikisemwa alkitab, mfano dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wote tafsiri kwamba kitabu hicho au kitabu hiki si Qur'ani, wasema hapo kitabu ni Ali. Wanasema min alqabil imami alayhi salam alkitab, miongoni mwa alqab na majina ya imamu alayhi salam jina lake inaitwa alkitab, sawa? Allah amesema dhalika alkitab,
huyo ni kitabu. Ali, yeye Ali ni kitabu, la raiba fihi, hana shaka ndani yake. Yako wapi haya? Pia kwenye tafsiri al-Qummi anasema qala Abu al-Hasan Ali ibn Ibrahim حدثني أبي عن يحيى بن أبي عمران عن يونس عن سعدان بن مسلم عن أبي بصير عن أبي عبد الله جعفر الصادق عليه السلام قال الكتاب علي عليه السلام. كتاب علي عليه السلام لا شك فيه, هنا شك لنياك, هدى للمتقين نيايا لأنقوزك ونكم شاء الله. قال بيان لشيعتنا, هي هدى للمتقين ni ubainifu kwa shia wetu. Au mathalan zinapotajwa baadhi ya aya zinazozungumzia makafiri, wao wanasema hao ni wale maadui wa amiru mu'minin, yani wanafanya wanakuwa kwenye tafsiri ya batil. Mambo yako mengi, nataka niyataje baadhi. Mfano katika jambo, miongoni mwa mambo ambayo wanayasema wanayatafsiri kwa elimu ya batil ni aya inayosema am yahsuduna an-nasa على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بل واو لوه سدوات أم يحسدون الناس, بل واو لوه سدوات أنا سمع وات يعني بالناس هنا أمير المؤمنين والأئمة عليهم الصلاة والسلام. أنا كسدية وات هبا أمير المؤمنين نما إمام عليهم الصلاة والسلام. على ما آتاهم الله من فضل ويلي أن الله موافقتك فضل ذاك. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب وحقيقة موافة واتو وفاميليا إبراهيم تموافة كتاب والحكمة تموافة حكمة وآتيناهم ملكا عظيما لتكوافة وفالم كبوة. الحكمة ما لك هي اسمه وهي الخلافة, وهي الخلافة بعد النبوة ناوني خليفة بعد ينيني يوتون وهم الأئمة ناوان ولي ميمام. ساسا أنا سيمتين كتك تفسيري فمنهم من آمن به, بس كنا كتك واو أما ومي مؤميني يعني أمير المؤمنين, يعني ومي مؤميني أمير المؤمنين علي, وهم سلمان وأبو ذر والمقداد وعمار رضي الله عنه وتونت هؤلاء المؤمنين أمير المؤمنين. ومنهم من صد عنه, نكون كتك واو أمباي ولي مبينغا يي, وهم غاصب آل محمد نهاو أن يولي ولي ونغانيا واتو فاميليا محمد حقهم حقياه ومن تبعهم نوالي ولي وفوات واو. قال فيهم الله أكسيما أي فيهم نزلت أكسيما أبو عبد الله جعفر الصادق فيهم نزلت وكفى بجهنم سعيرا, نكوا واو ndio katelemka aya hii wakafa bi jahannam saira. Basi aya nyingi zimekuja kwenye Qur'ani, wao wakazifanyia tafsiri, wanasema ni batil. Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin, yani bin nuri amirul mu'minin alayhi salam wal a'imma, imewajieni nyinyi nuru kutoka kwa Allah jalla wa ala na kitabu chenye kubainisha. Ni tafsiri al-Qummi anasema nuru ni amiru al-mu'minin na maimamu. Basi kama tukiele namna hii, dini kile namna hii, haitakuwa tofauti yoyote na dini ya Mayahudi na Manasara. Hapa nimejaribu kutoa mifano ya ashia namna wanavyofanya tafsiri ya Qur'ani kwa kuchukulia batili wanaoidai wao. Sasa mtu mwingine mathalan akisema kwamba mfano dhalika alkitabu la riba fihi, kwamba kitabu hapa ni Abu Bakar, utasemaje? Kitabu hapa ni Abu Bakar, wewe unasema Ali, mimi nasema Abu Bakar. Mwingine anaweza kusema hiki kitabu hapa maana yake ni Abu Hanifa. Ehe, utamjadili vipi wewe ili umfanye kwamba si hivyo? Kwa sababu batili haina hiyo, batili mnoidai haina misingi ya kudhibiti. Kila mmoja anaweza kudai lake, na ndio maana wakina Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani akaweza kudai alilolidai, kwa sababu kupitia hiyo njia ya batil akadai kwamba yeye ni mtume ni nabii. Kwa nini? Kwa sababu ya batil.
wanazitafsiri nusus vile wanapotaka wao. Na wengine wakadai dhahiri ya mambo, wakaitwa dhahiria, lakini mara nyingi dhahiria katika masala ya sharia ni kundi maalum linalojulikana likiongozwa na Daud dhahiri na baadaye likahuishwa na Ibn Hazm. Na wanachuoni wamewapinga katika masaili mengi ambayo wamechukulia dhahiri ambayo si dhahiri, ni kutokuelewa maana ya sharia. Na yako mambo mengine wamepatia, lakini katika mambo ya aqaid kuna kundi linaloitwa as-salimiyya. As-salimiyya wao wanadai dhahiri katika baadhi ya maandiko, na wakamthibitishia Allah mambo ambayo hakuyathibitisha kwenye nafsi yake, isipokuwa wao hawakuelewa dhahiri ni nini. Lakini ahlu sunna wal jamaa wa katika hali ya wasat, dhahiri ni ile ambayo imefahamika katika lugha ya Kiarabu kwa siyaki yake na vile ilivyofahamiwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyofahamu as-salaf. Hiyo ndio dhahir. Dhahir ni ile inayofahamika katika lugha ya Kiarabu. Na wengine ndio wakasema, basi kama nyinyi mwasema dhahir, mthibitishe kwamba Allah ana ubavu. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema katika Qur'ani akiwaelezea watu waliopata hasara na watu ambao wamepoteza umri wao bure wakafanya israfu kwa nafsi zao, kwamba watasema ya hasrata ala ma farattu fi jambillahi. Sema basi jambillahi, na ubavu wa Allah. Kwa Allah ana mbavu? Kwamba hujaelewa, kwa sababu kuna tofauti baina ya idhafat hizi, chenye kudhifishwa katika maana, kitu cha kimaana chenye kudhifishwa kwa Allah, na kitu cha dhati. Vitu vya dhati vinapothibitishwa kwa Allah, maana yake vinakuwa ni kwa maana ya tashrifu. Kama baitullah, nyumba ya Allah, inakusudiwa al-Kaaba. Buyutullah, inakusudiwa misikiti, lakini tashrifan. Wa ila nyumba zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Naqatullah, ngamia wa Allah, hiki ni kitu dhati. Uwezi kusema kwamba ni sifa ya Allah, ni dhati inayojitegemea. Sawa? Hivyo hivyo kitabu Allah. Sawa? Au haiji Rasulullah, ibadallah au ibadullah, abdullah. Sawa? Hivi ni vitu vya dhati vimedhifishwa kwa Allah kwa tashrif. Au ibadur rahman ni idhafa ya tashrif. Hivyo hivyo jambo maana yake ni jiha. Sawa? Upande wa Allah. Nimesembea mimi kutenda mema kwa upande wa Allah. Haiwezi kuwa jambo kwa maana ya ubavu wa Allah. Tumefahamu? Kwa hiyo kutokufahamu kwa lugha wakalazimisha kwamba hiyo ndio dhahir, na hali ya kuwa sio dhahir. Ahlu sunna wal jamaa wao wanaona kwamba ilio wajibu ni ijra'u an-nususi ala dhahiriha. Sawa? Kwa ule muradi wa sheria, wa muradi wa lugha ya Kiarabu ilipo na namna iliyofahamika kwa as-salaf as-salih. Ingi maneno haya yasiwafai wengi katika watu kwa sababu ya ufahamu, lakini sina lugha nyingine ya kueleza zaidi ya hii, sababu vitu vingine kusema vielezo kwa lugha kimtani mtani hivi pingine watu wakaelewa makosa. Takana baki vile vile katika lugha yake, basi atakaelewa awe ameelewa kwa sababu ile misingi aliyokuwa nayo hapo kabla, kwa sababu si kila kitu katika ilmu ni sahli. Sawa? Kuna vitu vingine vinahitaji misingi na khalfia katika jambo la ilmu. Mnanielewa? Yaani sio kwamba dini haieleweki, kwamba sasa kuna maneno mengine katika dini haieleweki. La, yaeleweka, kila kitu kiko wazi kinaeleweka. Na Qur'ani iko wazi inaeleweka, lakini kwa kila mtu lazima uwe na misingi ambayo itakusaidia kuelewa. Kwa hiyo pingine maneno haya katika haya mengi tuliyozungumza, pingine mtu akachukua moja tu kwamba ameelewa kwamba mashia wanasema as-sirat al-mustaqim au sirat al-mustaqim ni nini? Ni Ali. Basi kaelewa hapo. Lakini yaliyozungumzwa ni mengi. Sisi tuelewe kitu kimoja, kwamba maandiko yaliyomo ndani ya Qur'an, kitabu na as-sunna, yatakiwa yapitishwe juu ya dhahiri yake vile yalivyokuja, kama yanavyofahamika katika lugha ya Kiarabu, pasi na kuyapotosha na kuleta maana tofauti au kuyabadilisha maneno kuyatoa katika sehemu zake. Isifanyike hivi kama Mayahudi walipoambiwa
وقولوا حطة سماني حطة وهو كسما وكون جزانوني وكسما حنطة ساو وكفانا تحريف يا منينو وكون جزا باذي يا فيتو أو كون جزا باذي يا فيتو تسانا هاو أنا وكفانا استوى وكاليتا وكون جزالام وكسما استولى أما هايكو استولى katika lugha ya Kiarabu istawa kwa maana istaula haipo. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kwa talib alilm kwa ahli sunna kupita katika njia iliyo sawa sawa, nayo ni njia ya kupitisha maandiko kwa dhahiri yake. Na kama tutafanya hivyo basi rai zitaingia na jambo litaharibika. Kwa sababu aslu al-khuruj ani dhahir والدعاء أن النصوص لها باطل باطل هذا كله من باب قلب الحقائق وطمس اللغة العربية إذ لا فائدة من اللغة العربية إذا كان يقول لك قم وأنت تقول لا المراد بالقيام القعود أسيلي يكتوك إنجي ظاهر نكدايك وما نصوص زنداني نإنجي ها؟ يوته نكوني كتك كجيوز مامو كتك كجيوز زي الحقيقة زمامو na kuifuta lugha ya Kiarabu kwa sababu kutakuwa hakuna faida yoyote katika lugha ya Kiarabu. Pale mtu anapokuambia simama unasema hapana, hapa kusimama maana yake ni kukaa. Au anakuambia ijlis, kaa, wewe unasema maana ya kukaa ni kulala. Kwa hiyo ukawa unabadilisha zile hakiki za mambo. Unatakiwa ubaki katika misingi ya sawasawa ya lugha, usitoke nje ya msingi huo. Inshallah kwenye darasa nyingine tutakuja kusoma kaida ya tatu كوسيانا ظاهر نصوص الصفات هل هي معلومة لنا أم لا. والله تعالى أعلى وأعلم. الأذان. نعم كتك فايدة أمبادو الشيخ محمد بن صالح العثيمين مزتاجة كتك آية ليسوما سورة النساء من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع. البسيمة من الذين هادوا كنا كتكوالي اليوم يهودي يحرفون الكلمة قوم أو واتوا أمباو ونبادليش منين عن مواضعه يتوى نجي مهلا مواك أو سهم زاكي. تساك سما فيها إشكال كلمة يحرفون فيها إشكال كتكنين يحرفون هبا ومويك وكيراب كنا إشكال لأن الجار والمجرور لا يصح أن يكون متعلقا بها كسباب جار ومجرور أي وزكان يكون ينك تعلق نهيه يحرفون. ولكن مكواج كما يكوى سهيفو أنا سيما باسي فالمبتدأ محذوف هبو مبتدأ من دوشوة والتقدير من الذين هادوا كنا كتكوالي واليوم يهود قوم watu ambao yuharifuna alkalima amma wadhihi walao yapotosha walao badilisha maneno ya Allah kutoka katika sehemu zake. Wa mithlu hadha qawluhu ta'ala wa min ahli almadina, nakuna katika watu wa Madina maradu ala alnifaq, watu ambao wamebobea katika unafiki. Sasa haiwezekani kuifanya maradu kuwa ni mubtada, بل مبتدا محذوف لتقدير ياك. ومن اهل المدينه قوم مردوا على النفاق فانتبه لهذه الفائده. سواء تنبه فائده هي وما تنبهيش جو يا جambo hili. Kwa ufupi tumefahamu kwamba maandiko ya Qur'ani na Sunna yatakiwa yapitishwe kwenye ile dhahiri yake iliyokuja kwenye Qur'ani kupitia lugha ya Kiarabu dhahiri yake. Lakini dhahiri yake ni ipi? Je, ikisema bali yadahu mabsuutatan, bali mikono yake Allah miwili ni yenye kukunjuliwa, maana yake dhahiri yake ni kuwa mikono yake ni kama yetu? Jambo hiyo sio dhahiri. Sio dhahiri. Kuwa mikono kiambwa Allah na mikono basi maana yake ni kama yetu. Sawa. Wakati huo hutokubali kwamba yeye ana basar au yeye ni basir,
yeye ni mwenye kuona, yeye ni mwenye kusikia, sawa, mwenye uwezo. Alafu wakati huo huo atufahamu kuwa tukisema ni mwenye uwezo, sawa, au ni mwenye kuona, hatufahamu kuwa kuona kwake ni kama kwetu. Sawa, kwa nini hatufahamu hivyo? Kwa sababu tayari twajua kwamba yeye iko tofauti na viumbe kwa dhati yake na sifa zake na vitendo vyake. Kwa nini sasa katika masuala ya mikono haraka haraka akili zetu zatupelekea kufananisha? Na hali ya kuwa tumeambiwa laisa kamithlihi shay'un. Hapana mfano wa wasifu wake kitu chochote. Iko mithli kwa maana ya sifa. Kwa maana ya wasfu. Laisa kamithlihi shay'un. Tukabakisha kafu ni ya tashbihi na mithli kwa maana ya wasfu. Hapana mfano wa sifa zake kitu chochote. Yani hakuna katika sifa zake kinachofanana na kitu chochote. Wa huwa as-sami'ul basir. Na yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Je, inaposema Allah kwamba asikia, wajifananisha na yeye au yeye wamfananisha na yoyote? Kwamba labda anasikia kama bwana fulani au anaona kama bwana fulani. Subhanahu wa ta'ala amma yakuluna uluwan kabira. Allah ametakasika na hilo kabisa. Kama ikiwa akili zetu hazitupelekei kwenye kumfananisha katika jambo kama hili, kwa nini akili zetu zapelekea kwenye kumfananisha katika sifa nyingine? Unekana kwamba ni ikhtilalu almizaj. Kuna kitu hakiko sawa. Sawa. Kuna matatizo yameingia katika akili za hao wenye dhana hizo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala iko katika aina moja kabisa katika dhati yake na sifa zake. Sifa zote zinalingana na dhati yake yeye. Kama vile ambavyo dhati yake subhana haifanani na dhati ya kiumbe yoyote, basi hivyo hivyo sifa zake. Sisi tunajua kwamba yeye ni al-hayy, aliye hai. Lakini ni nani anayefahamu kwamba ukisema Allah iko hai, alafu wakati huo huo akathibitisha kwamba viumbe viko hai, tena akavita viumbe hai, akaona kwamba ule uhai uliotajwa kwa Allah ni sawa na uhai wa viumbe? Hakuna anayedhania, mwenye akili timamu anayedhania hilo, au mwenye itikadi iliyosalimika. Hakuna. Sote tunajua kwa uwazi kabisa na kwa fitra yetu tuliyokuwa nayo, maumbile yetu yaliyosalimika, tufahamu kwamba uhai wa Allah si kama uhai wa viumbe, kwa sababu uhai wake haukutanguliwa na kukosekana. Haikuwa kama kuna wakati yeye hayuko, wala uhai wake Allah subhanahu wa ta'ala hautapatwa na kutoweka. Kwa maana kwamba tuamini sisi kwamba viumbe watakufa, lakini Allah ataendelea kuwepo hafi. Sasa tumeweza kutofautisha baina ya uhai na uhai, kusikia na kusikia, kuona na kuona, ilmu na ilmu. Tukaibakisha ilmu ya Allah na usikivu wake na kuona kwake na uhai wake kama ilivyo inavyolingana na dhati yake. Mbona inaposema kwamba yeye ana mikono, wataka iwe mikono yake kama yako? Kwani mikono yako wewe ni sawa na paka? Paka na mkono basi ni kama wako. Mkono wa kapu ni kama wako. Sawa. Mkono wa sisimizi ni kama wako. Haiwezekani. Kwa hiyo kama ikiwa viumbe vyenyewe vitafautiana katika baadhi ya sifa kwa ukubwa na udogo, sawa, na kwa aina ya ile sifa zenyewe zilivyo, vipi basi baina ya al-khaliq wal makhluq iwe yafanana? Kwa hiyo zimebatilika hujja za wenye kumfananisha Allah al-mushabbiha wal-mumathila, kadhalika zimebatilika hujja za al-mu'attila wenye kukanusha sifa za Allah kwa kupitia kauli yake laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo talib al-ilm atakiwa misingi kama hii aidhibiti, afahamu, kwa sababu itamsaidia. Ukisema kwamba haina haja kusoma mambo haya bwana, yalishapita na wakati, ukishamsikia mtu aseme hivyo, basi ujue kwamba huyo hasome vitabu, hana elimu ya kujua mambo ya ilmu. Yeye anajua mazungumzo ya barazani. Huko barazani pigie maneno yao usiyapate, kwa sababu watu hawazungumzi elimu, wazungumza mpira, wazungumza siasa, wazungumza kula,
yani kazi na mambo ya maisha na njaa na shibe, fulani tajiri sana, fulani tajiri kuliko fulani, ndio mtani utazungumza maneno yake, utapata vipi maneno yake? Lakini ukishajishughulisha na usomaji wa vitabu tafsiri za Qur'ani, shuruhati za hadithi, vitabu vya aqida, vitabu mbalimbali, tarehe na mingine, utakutana na mambo kama haya. Kama huna misingi utapotea, kama huna misingi utadanganywa. Sasa wakati wa kudanganywa utakana wewe utoe kabisa. Na vile vile ukifungua katika mitandao huko ya kijamii, wako wazungumzaji wanazungumza, na wewe ni bingwa wa kutafuta vitu, waibua tu vitu huko, na huna mpaka wa kusikiliza, wamsikiliza yoyote. Sasa kama huna misingi utapotea njia ya sawa sawa. Utaingia akija murjia utakwenda naye, akija khariji mtu katika makhawariji utakwenda naye, akija mu'tazili utakwenda naye, akija jahmi utakwenda naye, akija sufi utakwenda naye, akija mshia rafidhi utakwenda naye. Huna msingi wa kupambanua kwamba hili hili la sawa na hili si la sawa. Kwa hiyo watakiwa usome misingi ya dini ya itikadi, misingi ya dini ya sheria, misingi ya dini katika sunna na mengineyo katika misingi ya dini. Uijue vizuri kabisa misingi ya dini, misingi ya lugha ya Kiarabu uijue, ili uisalimishe dini yako, kwa sababu hivi ndio vitu vya kulinda dini yako. Siogopa wewe katika mali yako, ukisipoiwekea ulinzi utaibiwa. Sasa elimu ndio mlinzi wa nini? Wa dini yako. Katika dini yako isalimike, mtu asikudanganye, basi soma misingi ya dini. Kinyume cha hivyo utadanganyika mpaka uingie kaburini. Mpaka ukifa pia utadanganywa. Atakuja mtu atakuja kudanganya pale kaburini kwako, kwa sababu ya ujinga wako na watu wako. Sawa? Kwa usikubali kudanganywa na mtu. Ilinde dini yako kwa kusoma. Basi hizi zilizobaki kuja sasa hivi ilikuwa ni nasaha za kuwatia moyo katika jambo hili. Na wala usione ugumu katika jambo hili. Ukiona kuna ugumu, basi ujue kwamba misingi yako ya kufahamu elimu bado iko dhaifu, watakiwa ukomae katika hilo, kwa maana ujiendeleze. Hapo ulipo watakiwa utoke, usibaki hapo. Hapo uliposimama ni mahali pa hatari, ondoka, kwa sababu utachotwa wewe. Umeelewa? Yaani kile kile kizungumza, mbona kile umesikiza maneno yamezungumzwa saa nzima, mbona nimeelewa matatu? Yaani maneno yote haya umeelewa matatu tu au moja tu mawili? Wewe utadanganywa wewe. Kwa hiyo unatakiwa usome, kwamba hapo ulipo wewe uko mahali pa hatari kabisa. Salama yako ni kwamba umehudhuria hapa. Ukihudhuria sehemu nyingine utapigwa mdomo sawa sawa, utadanganywa wewe. Sawa? Kwamba naelewa, ingia, naelewa. Uko katika hatari. Unanielewa ninachokisema? Na hii ni dini. Nasalullah alaihi wasallam. Subhanallah.